cyoroshye nko kunywa amazi kubera ko gifitanye isano rya hafi n'ikinyarwanda bitewe n'uko izi ndimi zombi ziri mu muryango w'indimi bantu zikoreshwa muri Afurika. Bavandimwe rero, murumva ko igiswahire muzahita mugifata. Ikindi, icyongereza ushobora kugira uti kirakomeye, nta mikomerere yacyo terwa n'uko wakize. Icyongereza nacyo tuzakigisha tugihereye muzi bitewe n'uko kugira ngo umenye ururimi uruhera imuzi. Bavandimwe, nanone ushobora kwibaza uti uyu uri kubaganiriza ni muntu ki, mbese ibyo avuga azabikora? Nibyo koko, kuko ndi mwarimu w'umwuga, nitwa Uwiringiyimana Theogene, nkaba nigisha icyongereza n'igiswahili. Ikindi kandi nuko banyita kandi kazina, ubwo nitwa Jasper. Akazina k'akabyiniriro niko kazina ngira. Tubafitiye byinshi cyane rero, tubafitiye byinshi tuzabigisha kahave, tuzabategurira amasomo namwe muzajya muyareba mwumirwe. Banyeshuri, bacuruzi, namwe mwese muri mu ngeri zitandukanye bitewe n'ibyo mukora, murahishiwe. Ndabasabye ngo inkoko abe ariyo ngoma buri gitondo n'umugoroba, ujye uza ahangaha kuri cano yacu, wiga igiswahili cyiza n'icyongereza cyiza, muziga munezerwe, mumenye, muhindure ubuzima. Ndabasabye ngo mukande kuri subscribe, kandi nibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo ujye ubona amasomo yacu uko azajya anyuraho. Iyo wibagiye isomo rimwe cyangwa ugaritakaza, icyo gihe umurongo uba wutaye. Murakoze cyane. How are you, dear friends? This is the right time to acquire Kiswahili and English languages by following our lessons through this channel. Rwanda is among East African community countries which uses Kiswahili and English languages in terms of business, communication, social interaction, and so on. There is a very close relationship between Kiswahili and Kinyarwanda because all of them are Bantu languages. That's why the acquisition of Kiswahili when you are a Rwandan is as easy as drinking water, my friend. Also, you'll get English very easily because we shall be teaching you the way English is taught. English is taught from its basics, from the foundation. We shall start from the foundation. Greetings, for example, we shall be teaching you conversations or dialogues, for example. That's why you will get English very easily. Don't worry, my friend. If you are there, you don't know English, you don't know Kiswahili, this is the right time for you to learn English and Kiswahili as both languages that are used in East African community. Just you may be thinking about someone who'll be teaching you these languages. Just I'm called Uwiringiyimana Theogene, aka Jasper. I am a professional English and Kiswahili teacher because I've been teaching these two languages for a long time. Students, dear business people, and any other person, try to subscribe in order to get more lessons, good lessons that we shall be teaching you. Don't hesitate to subscribe. That is the first thing that you should do. That is the first thing. Another thing that I can remind you is that you not only acquire Kiswahili and English, you'll get entertainment, you'll enjoy these lessons, and you'll get skills for sure, and you will change your lives. Habari zenu ndugu, huu ni wakati mwafaka wa kubobea lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa kufuata masomo yetu kupitia hii channel. Inajulikana kwamba Rwanda ni miongoni mwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zinatumia Kiswahili na Kiingereza. Na nchi nyingi sana
zinazounda jumuiya hii hutumia hasa lugha hizi mbili kwa kufanya biashara, kwa kukuza mawasiliano na kukuza undugu. Kiswahili kina uhusiano mkubwa na Kinyarwanda kwa sababu zote ni lugha za Kibantu. Ndio maana kuzingatia hizi lugha mbili, yani kama wewe unajua Kinyarwanda, kuzingatia Kiswahili ni vizuri sana kabisa. Ni kama kunywa maji, kwa sababu ni rahisi sana sana sana. Tutakufundisha pia Kiingereza kutoka kwenye mzizi wake. Yani tutaanza kukufundisha mambo ya greetings, mambo ya maamkizi katika Kiingereza. Yani wewe una bahati kubwa sana na kuambieni. Sasa kingine ambacho mnaweza kujiuliza ni kwamba je, huyu ambaye anatuambia haya ni nani? Ni mtu gani? Mimi ni mwalimu Wiringi Imana Teogene aka Jasper. Kwa jina jingine la maarufu ni Jasper. Ninafundisha Kiswahili na Kiingereza. Nina mambo mengi kabisa nitakayo kufundisha. Masomo ni mengi mno. Katika Kiswahili tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ndio maana tukishirikiana tutapata hizi lugha mbili vizuri sana. Wanafunzi, nyinyi wafanyabiashara, msikawie kuja kuwa nasi katika kujifunza lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Sasa kuna mambo ambayo mnaenda kubadilisha kabisa, na kuna mambo ambayo mnaenda kuwa nayo kila wakati mtakaopokuwa nasi. Mtasoma, hilo ni jambo la kwanza. La pili, mtaburudika. La tatu, mtapata elimu. La nne, maisha yenu yatabadilika kabisa. Msikose sasa kubonyeza hapo chini kabisa, kuna neno ambalo ni subscribe. Neno hilo kabisa bonyeza hapo ili kupata masomo yetu mengi mazuri kabisa tutakayo kuandalia. Asante sana.